Safari yetu ilianzia hapa tukiwa na wataalamu wa halmashauri ya Busokelo mkoani Mbeya kufanya utalii wa ndani, na tukaanza kupandisha mlima wa Kyejo almaarufu mlima wa kivolkano. Lengo kuu la kupandisha mlima huu ni kufikia kilele cha mlima ambapo ndipo kuna shimo kuu la kivolkano lililoweza kutokea katika mlima huu wa Kyejo almaarufu mlima wa kivolkano. Shimo hili ndio shimo ambalo limeweza kusababisha mpasuko huu wa volkano ambayo iliweza kutokea takriban miaka milioni 2 iliyopita. Nipo katika kilele kikubwa kabisa cha mlima Kyejo ambapo volcano iliweza kutokea takriban miaka milioni 2 iliyoweza kupita. Inasemekana miaka hiyo ndio volcano hii iliweza kutokea katika mlima mkubwa kabisa. Mlima huu upo katika halmashauri ya Busokelo, na hii halmashauri ndio imeweza kuandaa hatua hii kabisa ya kitalii kwa ajili ya kumuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Haya ni mashimo ya mlima huu kama unavyokuwa na mashimo ya volcano ambayo yaliweza kutokea hapa katika mlima huu, mlima maarufu kabisa, mlima wa Kyejo. Namna ambavyo halmashauri wameweza kuandaa tours hii ya kitalii kabisa ya kumuunga mkono Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, na mandhari kabisa mazuri kabisa. Mlima ni wa kijani kabisa, mlima wa kivolkano, mlima wa kitalii kabisa ambao upo hapa katika halmashauri ya Busokelo. Mimi nimesha Poshak Reni Shakioneli, Mr. Me Confidence, Mr. Kujiamini. Karibuni Kyejo. Karibuni Busokelo Kyejo. Bado tunaendelea na tour ambayo imeweza kuandaliwa na halmashauri ya Busokelo. Tuko na wataalamu mbalimbali wa halmashauri ya Busokelo ndio wameweza kuandaa tour hii kubwa kabisa ya kitalii ndani ya halmashauri ya Busokelo. Tupo katika eneo la gesi kama unavyoweza kuiona hapa. Ziara yenu nafikiri sana ni kuona, siwezi kaingia kwa undani kwenye processing procedure, lakini kuona gesi yenyewe na labda in brief matumizi yake. Wote najua, wote hapa ni wasomi, mnajua gesi ni nini. Na gesi za aina ngapi? Mimi nafikiri gesi, gesi wanachukua hapo tukajaziwa ya kupikia. Hapana, gesi ziko za aina nyingi. Sasa sisi hapa ni carbon dioxide, CO2. Sasa gesi yetu sisi kule inatoka ardhini kutokana na volcanic effect iliyotokea miaka mingi ambayo ilipita katika maeneo ya Rungwe alongside. Ukienda hivi mpaka huko sehemu za Buibuka huko wapi kuna hizo channel chemichimi za maji. Lengo la kuivuna hii ni kuweka kwenye viwanda kwa ajili ya matumizi mbalimbali, zaidi sana kwa ajili ya vinywaji, drinks, for carbonating, kwa maana ya kutunza hii vyakula visioze, lakini pia kuleta ladha ambayo tunaita fizz testing. Ni ladha fulani ambayo ukinywa soda unakuta kuna ladha fulani tofauti. Matumizi mengine, uzimaji wa moto. Matumizi mengine, mambo ya mbolea. Matumizi mengine, kemikali kama acid mbalimbali, carbonic acid, kwa ajili ya matumizi viwanda mbalimbali vile vinavyotumia hizo carbonic acid. Kwa uchache ni hivyo. Ule mlima Kyejo ulipuka kwa ajili ya volcano. Sasa volcano ni moto, ni mkali sana. Inapolipuka pale, hii mimea yote ya juu hapo, au kama mimea vumbi hilo, au kama kulikuwa na wanyama, vinafukiwa na vinaunguzwa. Kwa hivyo vimekuja hapo chini kama kilomita 1 hivi. Kufika mpata kule. Kwa hiyo tumetepo hapo. Ile gesi yenyewe inataka kutoka. Kwa hiyo sisi pale tumeseal. Tumeweka pipe, mabomba yameenda kama mita 70 kwenda chini. Kwa hiyo inatoka, inakuja yenyewe. Tumecontrol pressure. Maana uweze kurelease pressure yote ikaja huko. Tunaangalia na capacity ya mtambo ulivyo. Kwa hiyo imekuja yenyewe, inakuja yenyewe by gravity, yani inajisukuma yenyewe, inaingia kwenye compressor. Pale kuna stage 2, kuna interpressure na after pressure. Baada hapo itaingia kwenye dryer. Zile dryer zinachomwa ile gesi. Ikishachomwa inaingia kwenye kitu kinaitwa carbon filter. Carbon filter itakuja italeta huku. Hii tunaita distillation column. Gesi ambayo imechomwa na imechujwa ambayo haitakiwi inatemwa nje. Kuna valve fulani automatic iko pale, inatoa nje, inabaki pure gas ambayo
haina tabaka yoyote ya maji, sijui hewa, uchafu wote. Baada hapa itaenda kwenye condenser. Kuna kitu kinaitwa condenser kule. Ikiwa kwenye hali ya hii ya gesi, sio liquid. Itakuja itaingia tena huku. Sawa? Maana hapo kuna mbili. Kuna ya gesi ambayo ni solid, kuna baada nyingine ni ya liquid. Sawa? Itarudi tena kule kwenye condenser. Pale sasa kuna mambo ya refrigeration yale. Kuna gesi moja inaitwa ammonia. Ile kazi yake ndio inabadilisha ile catalyst kutoka kwenye gesi kwenda kwenye kila kimiminika. Unaiona sasa. Ndio ambayo ni chakula chenyewe. Baadaye ndio inarudishwa huku ikiwa kwenye hali ile liquid, inavutwa. Kuna pump moja hapo inapeleka kwenye storage tank, inahifadhiwa pale kwa ajili ya kuchukuliwa na kwenda kiwandani. Hii ndio stage ya kwanza. Inachoma kwa stage ya kwanza hapa. Inaingia hapa, inakuja stage ya pili. Stage ya pili inachoma, hatua ya kwanza inachoma, nenda ya pili inapozwa. Unaona maji haya? Haya maji baada ya kupoza ndio inaenda inakuja. Hizi ndio dryer. Hizi ndio dryers. Hii moja inachoma, inapochoma moja inaoperate. Ikimaliza kuchoma ina cool. Nyingine inakuwa inaoperate. Baadaye inakuja kwenye carbon filter. Hii ndio inachuja ile kwa sababu kitu kimeunguzwa, kimepoza. Inakuja hapa ndio inatenganisha. Ndio inaenda kule nje kwenye mnalo wa nje ule mnalo. Inaenda inarudishwa. Hii condenser. Hiyo ndio condenser hiyo. Ile ndio lala hapa. Hii ndio condenser. Hapa ndio inapotengenezwa ile gesi. Gesi yenyewe ambayo ni baada ya kuchomwa, kuchujwa na kutembuliwa ndio inaingia. Ni upepo tu. Huu ndio mkavu kabisa. Kwa hapa ndio process yote imefikia hapa. Sasa tunataka kuitengeneza kitu sana.